الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. بعد أن يشكر مميز سبحانه وتعالى نقول تقيرنا أنتم محمد صلى الله عليه وسلم وتقوف وإسلام نوصي فمجا نقول يوصي نسيان كمشا مميز مميز kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu: yarfa'illahu alladhina amanu minkum, hakika Mwenyezi Mungu huwanyanyua na kuwainua wale walioamini miongoni mwenu. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao walipewa elimu Mwenyezi Mungu kawapa daraja. Tumechagua aya hii kwa munasaba wa wanavyoni na tukaipa mada kwa jina heshimianeni wanavyoni. Heshimianeni wanavyoni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametaja na wale waliopewa elimu Mwenyezi Mungu kawapa daraja, wana daraja ya hali ya juu. Kwa hivyo hapana budi watambue wanavyoni daraja zao, wasijishushe hadhi. Wanavyoni wasijishushe awi kwa kukosea na heshima na kubundia na heshima, wakafanya mambo ambayo hata awami mara nyingine wanapea na udhuru. Tukae tukijua anna min ijlali llahi subhanahu wa ta'ala, ya kwamba katika utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka na kwetu sisi ili tuutambue na tutukuze, ikrar hamil al-Qur'an, ni kule kumtukuza yule aliyebeba Qur'an. Wa min haula al-ulama, katika wanaobeba Qur'an ni wanavyoni. Kwa hivyo Mungu kamtukuza, na sisi hapa na budi tu vile vile. Wayamala bihi, mwanachuoni ambaye amebeba Qur'ani kisha akawa anaifanyia kazi, wayamalu bihi, na kuifanyia kazi hiyo Qur'ani, ghairu hali, siye yule mwenye kuvuka mipaka, fihi, katika hiyo Qur'ani ambayo ameibeba. Vile vile wa ghairu mubtadi, na ambaye si mzushi, wa ghairi jafi, na mwanachuoni yule ambaye yeye hakujitenga na watu, hakuwakimbia watu, hakuwapuuza watu, huyu afaa akuuzwe. Wa ghairi mukassirin bil amali bil Qur'an, mwanachuoni ambaye hana takusiri ya kuifanyia kazi Qur'ani, wala hana tafsiri kufanya kulingana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni kama huyo tayari Mwenyezi Mungu kamtukuza, na tayari sisi hatuna budi tumtukuze. Kaifa la yukram wa kaifa la yukrimu Allah, vipi asikirimiwe
asimkirimu mtu kama huyo? Au vipi sisi tusimkirimu man akramahu Allah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu? Wa kaifa la yurfa, na vipi asiinuliwe na watu kuwekwa daraja ya juu? Man rafa'ahu Allah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashamnyanyua, kashampandisha daraja. Ni lazima sisi tumnyanyue na kumpandisha daraja kwa kumtambua adhi yake, bima hamila, kwa kile ambacho amekibeba, mina Qur'ani wa Sunna, kutokana na Qur'ani na Sunna. Lazima sisi tumuheshimu mwanachuoni, na ni lazima mwanachuoni amuheshimu mwanachuoni mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa hadithi maarufu, ukiangalia vifungu vya hadithi hii utamuona kuwa mwanachuoni ni kiumbe bora na ni kiumbe mtukufu mno. Ya leti ingekuwa wengi katika wanavyoni au wote katika wanavyoni wangelitambua daraja hizi na wangelitambua vifungu vilivyomo katika hadithi maarufu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia Mtume wake sallallahu alayhi wa sallam kuvizungumza kuhusu mwenye kutafuta elimu. Mtume akasema, waman salaka tariqa, na yoyote mwenye kufuata njia, yaltamisu, akawa anatafuta katika njia hiyo, fi ilma, anatafuta elimu, sahala Allah, Mwenyezi Mungu humsahalishia, bihi, kwa hilo, na hiyo njia aliyoifuata, tariqan ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Kifungu cha kwanza, liya'lam al-alim, ajue yule mjuzi anokwenda mbio kutafuta elimu, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhamini kumsahalishia njia ya peponi, kwa sababu huyo ni katika yule ambaye ametiwa katika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu ya kuwa shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Anashuhudia Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwa hapana mola isipokuwa yeye. Wal malaika, na malaika wakashuhudia kwa hilo. Wa ulul ilmi, na wenye elimu. Mwenyezi Mungu akithibitisha kuwa huyu ni katika wale muwahidina, qa'iman bil qist, anashuhudia kuwa Allah kasimama kwa uadilifu, kuwa hapana mola isipokuwa Allah, kiumbe aliyetajwa mbele baina ya viumbe kuwa ni mshuhudizi wa kumshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kasimama kwa uadilifu. Ukamtambua Mwenyezi Mungu, kwa nini usitambue hadhi yako? Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna wa innal malaika, na hakika malaika, latadau ajnihataha, huweka mbawa zao, kumwekea nani? Litalibi ilmu, mwenye kuitafuta elimu, ridha bima yasna, kwa kuridhika na lile analolifanya. Bila shaka kuridhika kwa malaika ni kuridhika kwa jambo lililo sawa. Hawawezi kabisa malaika kumridhikia mtu au kuridhika na jambo ambalo liko kinyume na kwa ile atakavyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kathibitisha, la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maru, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa aliyoamrisha kwao, wala vile vile na vile vile hubakia kuyafanya walioamrishwa. Kwa hivyo kazi yao ni kuwapenda
Kwa hivyo watu wanapokusanyika, malaika huweka mbawa zao maadamu watu hawa wamekusanyika kutafuta elimu. Riba bima salam. Hadithi inaendelea wa inasema wa innal alima. Kifungu cha pili tumemalizana nacho, kwa wewe waliingizwa na malaika kwa kuridhika na tendo ulilonalo. Hapa tunatakikana tujue, ikiwa mwanachuoni, ikiwa shehe ataweza kukusanya wanafunzi kisha asimame kumtuyua shehe mwenzake, kumtukana mbele ya shehe mwenzake, mbele ya wanafunzi wake, madha yasna? Hal tajtamiu lmalaika lihadha? Je, malaika watakusanyika kwa ajili hii ya kuwa shehe kaenda kikao makusudi, leo namtukana shehe fulani? Nikisema namtukana, ni kwamba yanaotoka ni maneno ya matusi, sivyo walivyokuwa wakirudiana wanavyoni. Leo shekhe aweza kumwita shekhe mwenzake mkubwa mbele ya wanafunzi wake, madha yaku? Shekhe aweza kumwita shekhe mwenzake neno ambalo halipasi kutajwa juu ya mimbari, lakini wanafanya. Jamani, wanavyoni waheshimiane, wasipoheshimiana watakosa heshima mpaka kwa wanafunzi wao. Hilo walijue. Usione kwamba walijenga, yule yule unayemlea hiko naye ndiye atakurudia na hilo, na mengi yameonekana. Kwa hivyo wasiridhike watu na mashehe wao wakiwa watakwenda kinyume, wawaeleze mashehe wao kwa utaratibu na nidhamu, wafuate njia za sawa, kuliko kunyamaziana. Au pengine shehe yumo amebana na hamasa mpaka ameruka mipaka, watu kimya, kisha ndipo pale inapokuja mpaka wasokuwa Waislamu wakawa wanashangaa, je, hawa Waislamu wana tabu gani? Hawa Waislamu wana vita gani? Hawa Waislamu ni vipi mpaka wamekuwa kila kitu wanakijua kutokana na siri zetu na tofauti zetu? Ni maklipu yaliyojaa matusi kwa mashehe, wala hawajaliani, hafikirii kuwa leo namwambia hili, kesho tanaambia zito zaidi, na mwenye kuambiwa hafikirii nami watanimjibu kwa njia ya nasaha. Naye utafuta zito zaidi, baya zaidi. Kisha ndipo pale tukawapiga kelele, jamani, sisi tuko wengi, mbona madhaifu? Na udhaifu tumeuchochea wenyewe kwa tabia zetu huko ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikataa. Sibabu Muslim fusuku, kutukana Muislamu ni ufasiki. Watu mufaa kurudiana katika masala, ikiwa mtu amekwenda Kongo, hufaa mtu kumwita mwenzake amwambie, bana, hapa mbona umekwenda hivi, umeelewa vipi? Tusiwe na tabia ambazo hazimo. Imamu Malik rahimahullah aliwahi kuambiwa ya kuwa Abu Hanifa ni mtu zungumza kwa rai zake tu, mtu asojali, hujizungumzia tu. Ikatokea Abu Hanifa akaja ndani ya Madina, watu walipomwona ikawa sasa wamwambia Imamu Malik, yule mtu shukia, twende kukutana naye. Wakampangia sehemu ili wapate kusikia mijadala kati ya Imamu Malik na Abu Hanifa. Wakaingia wao wawili mahali wakajadiliana. Hakukutukuliwa mashabiki, waliingia wao wawili hawa wanavyoona, wakajadiliana. Mashabiki wengine wako nje wangojea wapiwe 28. Walipokuwa wanatoka, Imamu Malik akawa anafuta jasho,
Abu Hanifa kuwa mwanachuoni wa kisawasawa. Nimempata Abu Hanifa kuwa ni mwanachuoni wa kisawasawa. Leo kuna kina sisi katika asri hii tulionao, mtu asimama mtu kana Abu Hanifa bila ya kujali, kana si lolote wala si chochote. Hatusemi Abu Hanifa aweza kukosea, aweza. Hatusemi na umali hawezi kukosea, aweza. Lakini kuna njia za kusema, lakini usimamako ukatukana Abu Hanifa aliyekufa kitambo, kuna faida gani? Na wawafanya nini hawa wanafunzi wanaotukania Abu Hanifa mbele yao? Tuani makini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa innal alima, hakika huyu mjuzi, mwalimu au shekhe au mwanachuoni, la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ardh, humwombea yeye msamaha walio mbinguni na walio ardhini. Sasa msamaha huomba wakati unafanya matusi? Msamaha unaomba unapokwenda kinyume na nasaha, unapokwenda nasaha wapata thawabu, ukitukana hamna thawabu. Hali maneno ya Mtume katika kifungu cha tatu, huombewa msamaha na walioko mbinguni na walioko ardhini, wa ma fil ardhi hatta alhitamu fil ma, mpaka samaki katika maji huwa wakimwombea msamaha. Wa fadlu al-ali, na fadla ya mjuzi mwanachuoni kwa asiyekuwa mwanachuoni au kwa ana ya nuru, ka fadli alqamar, ni kama daraja ya mwezi ala sahil kawaki, kwa nyota nyingine. Vile tunavyoona mwangaza unapokuja una tofauti, mwangaza wa mwezi si mwangaza wa nyota. Sasa kama ukijua mwanachuoni wewe ni mwangaza kwa awami, ni mwangaza kwa wanafunzi, ni nuru wewe. Sasa nuru iache iwe nuru, jitambue kwa nuru, wang'arishe watu akili zao, futa uchafu ulioko katika bongo zao, toa jahala ambayo wanafunzi. Hili ndilo linalotakikana, sio kuzichafua akili za wanafunzi na kuchafua akili za awamu. Elewa hivi kifungu alichokwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu kuwa nuru kwa jamii, hebu kuwa nuru kwa mji, hebu kuwa nuru kwa taifa, hebu kuwa nuru kwa ulimwengu. Si lolote si chochote huku ulimwengu, wala hauna faida yoyote lau utakosekana wanavyoni. Na yote mnayaona katika maendeleo, asluhu min alulama wa muallimuhum Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, asli yake ni wanavyoni, ming'aro hii na maendeleo haya katika ulimwengu, na mwalimu wao wa kuung'arisha ulimwengu ni Mtume sema Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya kuwa wa innal ulama, na hakika wanavyoni warathatul anbiya, ni warithi wa manabii. Mitume bila shaka walikuja kuongoza umma, kuutoa umma katika giza la walala, giza la upotevu, ila nuri hidaya, kuupeleka umma katika nuru ya uongofu. Watu wakatoka katika hali zile mpaka wakaenda kusema watu ambao walikuwa ni maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamwambia ilikuwa hakuna mtu ninayemchukia katika ulimwengu kama wewe, na sasa umekuwa hakuna mtu ninayempenda zaidi katika ulimwengu kama wewe.
ilikuwa hakuna dini inayochukia katika ulimwengu kama dini hii iliyokuja nao, na sasa hakuna dini inayoipenda kama dini hii iliyokuwa nao. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye waambiwa wanavyoni warathatul anbiya, ni warithi wa manabii. Basi tujiulize, wamerithi nini hao wanavyoni kwa manabii? Wa innal anbiya, na hakika manabii, lam yuwarithu dinara wala dirhama, hawakurithisha dinari wala dirham, hawakuacha mapeni ikawa watu tena watapigana kwa sababu ya mapeni, si majumba ikiwa watu watapigana kwa sababu ya majumba na mashamba na viwanja. Lakini tunaambiwa wa innama, na hakika si jingine, hao mitume wamewarithisha hao wanadamu na wanakawa na vioni, warathu al-ilma, wamewarithisha elimu, wamewarithisha elimu. Sasa ikiwa wamewarithisha elimu, elimu ni ilete mwongozo, watu wajue kuwa twafaa tuishi vipi, watu wajue kuwa watu wanatuhitaji vipi. Wewe ni mwanachuoni, jua wahitajika kiasi gani katika dini hii. Kauli yako inajenga daraja ngapi, na kauli yako inabomoa kwa daraja ngapi, kwa tabaka ngapi? Hili ulijue, kauli ya mwanachuoni hujenga kwa daraja za hali ya juu, na kauli ya mwanachuoni hubomoa kwa tabaka za chini zaidi. Leo kwa sababu ya wanavyoni imekuwa ni makundi na makundi, mpaka mtu afikia hadi asema siwezi kukusalimia wewe kwa sababu wewe uko na shehe fulani. Na ikiwa anasema urongo, mtu anambie kiwa haya maneno hayako katika klipu za mashehe wa siku hizi. Shehe awaambia mwenzake katika klipu, siwezi salimia wewe kwa sababu wewe umeshirikiana na shehe fulani, wala sio kwamba pengine huu shehe ni katika mashehe wa tofauti za mbali mno, pengine ukasema huyu ameshirikiana na Mshia. Ah, ni katika wote wanaojiita Ahlu Sunna, amwambia mwenzake siwezi kukusalimia, siwezi kukutambua kwa sababu umeshirikiana na shehe fulani au uko na shehe fulani. Huyu ni shehe na shehe, mwanafunzi na mwanafunzi mwingine. Kisha utataka kwamba tutamweni wanavyoni watatambulika vipi ikiwa wao kule juu wako juu, kule chini wamewapa mashoka wanafunzi wakata mnara huko chini, watapanda juu zaidi, wataanguka. Wallahi wanavyoni wasipotia akili wataanguka vibaya sana, na tutakuwa katika udhaifu wa hali ya chini sana. Imeje watu dini moja, imeje watu tuseme madhehebu ambayo yako sawa ya Ahlu Sunna pamoja, kisha kukatangwe sampuli hii jamani? Imeje kwa tofauti ndogo? Kwa nini hatupeani wote? Kwa nini ambalo lapeleka udhuru twaweza hii kuumba udhuru, lakini mambo mengine madogo sana ukaona watu wanatupanana? Jamani, nafikiri wengi mnaona si kama zamani, kwa kwamba maadamu kwenda msikitini ukasikia ndio basi ukusikia tena. Siku hizi kila mwenye simu akifungua, shehe fulani huko na shehe fulani, shehe fulani humrudi shehe fulani. Na ukiangalia si radi, radi ni kumwambia mtu kwa dalili hii na hii, wewe hapo umekwenda kinyume, ishakwisha. Lakini hatu wasema ni radi kwa dalili hii na dalili hii, wewe ni mpumbavu, wewe ni hivi, wewe ni tapeli,
sasa kazi yao kutukanana. Ikiwa wanazo klipu zenu za kutukanana, wanasiasa wafanye hivyo. Hawa wanasiasa ilikuwa lao ni kweli tumesimama sawa, wangekuwa hata hawa wawezi kusimama mpaka kuja kuomba idhini kwenu waelekeze ndio wafaa kusimama. Hawa mfano mfanye hivi, mfanye hivi, kuwa nina wangu wa fulani wa mawazo fulani, lakini hamkujiweka kuwa ni wanavioni musikike, mukubalike, umma watambue, muwe sana sauti popote mulipo. Na hili ndilo lilobakia sasa, kila mtu na kipote chake, kipote chake, kipote chake. Kita na kugongwa hata kwa mtoto tu amalizi. Hakuna maandalizi makubwa, kwa mtoto tu amalizika, kwa sababu mumejigawa, mumejifanya kama mkate wa mchanga ambao haushikani. Kwa nini wanavyoni hawawi kitu kimoja, wakawa na kauli moja, mpaka umma wa Kiislamu leo utataka kufanya jambo waseme wanavyoni wetu hatujasikia sauti yao? Iko wapi sauti ya wanavyoni? Iko wapi? Iko wapi? Waltakum minkum umma. Hatukuambiwa sisi tumeweka wapi umma? Waltakum minkum umma. Hatuna umma kwa sababu tumesahau utaratibu na kuleta watu pamoja. Jamani, hebu tukaeni pamoja, hebu tusikilizane rai, kisha tujue kuwa hii yafaa au haifai. Sio kusema maadamu kasema fulani hangu, maadamu nilikuona umesimama na fulani, wewe sikupi mkono, wewe sikusalimi, mpaka lini? Kisha akigongwa mmoja, tusikia wengine wasema kule, wako wapi Waislamu? Wako wapi mashehe? Wako wapi waombaki kama utangu? Shika maneni, muheshimiane, wanavyoni mutambuane, munasikiane, murudiane kwa utaratibu ambao wanavyoni waliotangulia walifanya, na mpaka leo heshima zao zimebakia. Wewe ukasimama ukamtukana Abu Hanifa, ukasimama ukamtukana Imam Shafi, ukasimama ukamtukana Abu Hanifa, ukasimama ukamtukana Ahmad bin Hanbal, kazi ya bure. Wao heshima zao walizijenga kwa kumweka Mungu mbele na kupana na heshima wao kwa wao. Kwani hawakutaliana wao? Kwa nini kona yawe kwa madhehebu? Walitofautiana wakajua kulingana na hivi nilivyofahamu mimi. Sikubaliani na rai ya Imam Shafi, huyu nayasema. Mimi sikubaliani na rai ya Abu Hanifa, mimi sikubaliani na rai ya Imam Malik. Walitofautiana, lakini tafuteni katika vitabu ingawa mtaona matusi ya Imam Shafi anatukana Ahmad bin Hanbal. Tafuteni katika vitabu ikiwa mtaona matusi kama haya yaliyoko sasa, ukimwona Ahmad bin Hanbal anatukana Imam Shafi. Tafuteni Imam Malik ikiwa utaona anatukana Abu Hanifa. Lakini utakayoyapata ni maneno mazuri kama ya nani? Imam Shafi akimwambia Imam Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal ni mdogo, amwambia Ahmad bin Hanbal ya kuwa wewe alamu minna bil hadith, wewe ni mjuzi kushinda sisi katika hadithi. Fama sahha indaka, kilichosini kwako tueleze. Angalia heshima, kile kilichosini ambacho umekiona kieleze. Huku ndio kutambua heshima wanavyoona. Bila ya hivyo, ikiwa tutafanya haya kutafuta urfu, bali tutadidimia na tutaumiza umma. Tutieni akilini jamani, tuheshimiane. Huu umma unatuhitajia, huu umma unatuhitajia, na sisi ndiyo tutakwenda kuulizwa. Kila mtu ataulizwa kwa alichokibeba. Mwanachuoni usisahau, wewe umebeba elimu. Wa an ilmihi, ataulizwa kuhusu ilmu yake.
alifanya nini? Madha antajta, ulitoa natija gani? Tafrika au irtisam? Utaulizwa umefanya nini. Kwa haya machache tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yao yametoka moyoni yaingie nyoyoni, na ajalie akili zetu zirudi nyuma, tutambue ya Islam tuyafanye pamoja, wanavioni na awami na wanafunzi na wote. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an.